nguvu usizitumie tu randomly. Paulo hajawahi kuombeaga mafuta akawatumia watu. Hajawahi kuombeaga stika akazigawa. Kuna watu wanasema, "Oh, ili kuwafikia watu wengi have to use this means." Si mnawajua? Wewe unaona hapa na watu 10,000. Na wahudumiaje? Inabidi nitumie hekima. Wewe hujahubiri injili ukamzidi Paulo. Hujawa na popularity ya watu ukamfikia Yesu. Soma habari za Yesu kwenye Luka. Maandiko yanasema watu walikuwa wamejaa mpaka wanakanyagana. Haijaanza leo. Alianza yeye. Lakini hata siku moja hakuwahi kwenda kwenye mto akasema, "Wagonjwa wote piteni Yordani kwa jina langu. Haya, mpone." Hata siku moja. Nguvu za Mungu zitumie kwa kufuata utaratibu wa Mungu. Sio zako. Sawa. Kwa mheshimu Roho Mtakatifu. Na ndio maana mtumishi yote wa Mungu huwa anasikiliza kina nguvu, mwenye nguvu anasema nini, sio nguvu inasema nini. Kwa sababu nguvu inaweza ikasema, sawa? Kwani hela si inaongeaga? Amuelewe kama hela ni nguvu. Yaani mimi nikikupa hela wewe. Sawa. Mungu akikupa hela milioni 500. Hiyo hapo. You are free to use. Unaweza ukawa muasi kwa hicho alichokupa Mungu. Na unaweza ukampendeza Mungu zaidi kwa hicho alichokupa. Ili uwe muasi, utafuata sauti ya hela. Hela sitakwambia nunua gari. Hela sitakwambia nunua pale kiwanja pale kule wanaita Uzunguni. Nunua Uzunguni. Amjui kama kuna miji kuna Uzunguni? Hatufanani, lakini kuna mikoa ukienda unakuta Uzunguni. Maana yake ni mahali wanakaa watu wenye hela. Pazuri. Sawa. Wewe unapata milioni 500, hela itakwambia kanunue kiwanja, si milioni 15 Uzunguni kule, au milioni 50. Si bado na milioni 450. Jenga nyumba pale ya adabu ya milioni 200 na swimming pool na kila kitu hapo na waterfalls. Weka hapo. Hela itakwambia. Unaona gari moja hivi ya milioni 150. Yenye mabawa, unaweza ukaiswitch tu ikainua mabawa. Mtani wajua kwamba wewe na Yesu. Ni hela inakwambia au ni Mungu anakwambia? Ni hela. Hela itakwambia wajue una Yesu, hela. Sawa kijana wangu. Mwisho wa siku ukirudi ukachukua ile reality ukaileta hapa. Mungu alitaka wewe umuulize, "Kwa nini kwanza umeleta milioni 500? Kwa nini?" Mungu akwambia, "Haya, chukua 200, peleka kanisa fulani. Chukua hii." I tell you true, Mungu anaweza kukuletea milioni 500, alafu wewe ukabakia na 1500. Na nyingine utakayotumia ni nauli ya kuwapelekea wengine hela. Isipokuwa Mungu alijaribu tu aone anaweza kukuamini wewe, kukutuma wewe, kuipitisha hela iende anakotaka. Kuna siku mtu alinipaga hela. I remember nilikuwa niko Korea. Sina hela. Na by the way mazingira kule sikuwa nahitaji hela, chakula kipo, kila kitu kipo, hamna shida. Lakini bado haikufanya kwamba ndio niombe yale maombi. No. Nilipopewa alinipa shilingi I think ilikuwa 100,000 ya Korea. Alivyonipa nikaenda nikapiga magoti nikamwambia Mungu, "Kwa nini umeniletea hela?" Sasa ujue nimeenda kipindi cha kwanza hicho ndio nilikuwa nimeenda ili tu connect niingie kwenye masomo. Kumbe nimeenda na tourist visa. Na ukiwa na tourist visa, yani ile visa ya kitalii au ya mtalii, uruhusiwi kuichange ukiwa kule. Lazima urudi embassy, uibadilishe ndio uende kule. Visa imekataa, kila kitu kimegoma. Tumeenda kila mahali pamekataa. Ghafla Mungu akaniletea hela. 100,000. Nikapiga magoti, Mungu akaniambia chukua 70,000 weka kwenye chombo cha sadaka. Nilikuwa naishi kanisani. Jana nikaichange mpaka kwenye chombo cha sadaka. Mchungaji yule anakuja kujua baadaye. Ndio maana kuna siku nilikutaga 70,000. Baadaye anajua. Muda huu ananiambia sina nauli na nataka urudi Tanzania. Sina nauli. Tunafanyaje? Mungu akaniletea hela nikatoa. Nimetoa siku 2 yule mama akapata nauli. Hajua alikoipatia, wakanikatia tiketi nikarudi zangu. Hakujua alikoipatia. Kwa hiyo ile nauli asije akanidanganya kwamba alitoa yeye. Ni Mungu alitoa.
Isipokuwa Mungu alitumia mlango wa mimi kupanda mbegu izae ndani ya siku hiyo, nipate nauli nirudi Tanzania. Sasa sio hiyo tu. Watu wengi wakipata pesa huwa wanajua ni za kwao. Sikiliza, miongoni mwa kitu mwanadamu alichopewa ni kusimamia mali za Mungu. Na kama umepewa kusimamia mali za Mungu, jifunze uwe na discipline ya kuuliza zinatumikaje. Sio zako. Kwa nguvu za Mungu pia zinavyokuja kwenye maisha yako, sio zako. Muulize bosi, unazitumiaje? Ndio maana kuna mtu ambaye anatamani awe na nguvu za Mungu za kuponya wagonjwa wote. Kisa Yesu aliponya wote. Hujasoma vizuri, Yesu hajaponya wote. Kagua tu vizuri kwenye Biblia. Aliponya wengi lakini sio wote. Ukigundua, ukitafuta vizuri kwenye Biblia utagundua kuna vilema alikuwa anawapita. Wanabakia na ukilema wao. Vipofu alikuwa anawapita. Kwa mitaa Yesu aliyopita, vilema vipofu walikuwa wameisha mtaani. Sawa? Hakuponya wote, tafuta tu vizuri, wewe soma vizuri uponyaji wa Yesu. Hata pale Siloamu alipoenda yule mwa miaka 38 akapona, wagonjwa walikuwa ni mmoja. Mbona kuna story ya mgonjwa mmoja? Wale wengine walienda wapi? I want to ask you. Kuna watu wanasema Yesu aliponya wote na mimi lazima Mungu nipe upako wa kuponya wote. Hujasoma Biblia vizuri? Hujasoma vizuri Biblia? Kuna watu Mungu kawalani mpaka iondoe laana ndio nguvu zake zinaruhusiwa kugusha. Kwa ni makosa wewe ukazichukua nguvu za Mungu ukampelekea mtu ambaye Mungu anasema naye. Ni makosa. Kwa sababu kwanza is like unaenda kumpindua Mungu. Yaani Mungu kaweka kitu, alafu wewe kisa kukupa nguvu unaenda kukitoa. Hivyo na leo kosa. Yaani Mungu kasema hakutakuwa na amani kwenye nyumba ya fulani mpaka watakapokuja kutubu na kubadilika. Alafu ghafla wewe unaenda kuwafanyia miracle money ambazo wanazita leo miracle money. Mahali walikuwa wanakwama wanapata breakthrough. Who are you? Kwa sababu nguvu za Mungu ukiendeleza pale it works. It works. Utashangaa watu wanapona, alafu Mungu mbinguni anakasirika. Na kilichoponya ni nguvu za Mungu. Ila ni nje ya utaratibu na mipango yake. Hello. Okay. Ni muhimu sana mambo kama kila mwanadamu ingeelewa. Tunaelewana ni kwa ni muhimu sana kila mtu kama ingeelewa. Ingeleta kitu kikubwa sana kwenye utaratibu wa mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu. Kama usikasirike ukashangaa unamponya huyu afu huyu apone, usikasirike. Mungu ndiye anayejua. Na kwa kuwa unamsikiliza, nguvu za Mungu Roho Mtakatifu anaweza akawa anazicontrol ndani yako. Ushangaa unamwombea anapona huyu apone. Usifadhaike. Siku zote anayeponya ni Mungu. Waambie watu anayeponya ni nani? Full stop. Hajakuponya, rudi kaombe toba. Yeye ndo anajua kwa nini hajakuponya, sio mimi. Unajua shida wanadamu wanapendaga uungu. Uchifu mkwao. Tunaoga na hiyo. Ubepari. Yaani ndio maana watumishi wa Mungu wengine anahubiri hapa mabodyguard wamekaa huko. Hivi wewe unalindwa, wewe ni jambazi, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni nini? Yesu mwenyewe alilindwa. Yesu mwenyewe alilindwa. Walimlinda kama wameshikana pisto. Walikuwa wameshika hata kafimbo, karungu. No, Yesu hakumlinda, alikuwa anatembea nao as a company. Kama watu wake wanamsaidia kwenye shughuli. Ikifika mahali kuna njia imeziba, wanamsaidia kutengeneza tu njia. Hata soma scenario zote ambazo aliokolewa na mabaya. Walipokusudia kumpiga mawe. Fuatilia zile scenario zote. Wanafunzi wako walimwokoa? No, ni Mungu ndiye alimwokoa. Sio wanafunzi. Nyie leo mleo kama bodyguard nani awakoe? Mungu mabodyguard. Tunaongea. Mtu aliyeka mabodyguard na miwani
anaokuwa ni Mungu the bodyguard. Achani uchifungwa wa obidi. Be simple. Mungu asipokuokoa basi. Sawa Mungu asipokuokoa basi. Kuna ile tahadhari ya kawaida. Weka mlinzi getini haina shida. Weka mlinzi getini, sawa weka mlinzi getini, sawa. Hiyo haina shida. Hata kanisani tunakaga walinzi. Hamna shida. Sawa Haya, kuna wale watendakazi ambao tunakuwa nao ambao ni company ya karibu. Kama jinsi ambavyo Elia alikuwa na Elisha. Yesu alikuwa na 12. Ni watu ambao unawaita wanafunzi wako, unakuwa unawafundisha vitu vingi, unawasaidia. Bodyguard lenyewe alijua hata maandiko. Alimjua hata Mungu, kibaka fulani tu hivi iliyopanda juu. Mengine ni umeokota tu kutoka serikalini, umewahaya unawalipa, sawa? Anakuja na kulinda. Kuna mahusiano gani kati ya Beliari na Mungu? Kati ya hekalu na Baali, kati ya hekalu na sanamu, kati ya Mungu na vibaka. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa utaratibu. Kama Mungu hawezi kukulinda basi hajakutuma. So simple. Najua natumia hekima thai kufa. Ushawahi kufa Ni sawa, kuna wakati tuna maadui. Ni sawa kabisa. Kuna wakati tuna maadui. Na ni sawa, unaweza kununua gari ambayo ni bulletproof. Kabisa, unaweza kununua gari ambayo ni bulletproof. Kanunua gari yako, uweka mlinzi nyumbani, lakini haya mengine mwachie Mungu. Sawa Kwa sababu Biblia ilivyosema haikukataza kuweka mlinzi, iliposema kwamba Bwana asipolinda mji walinda wafanya kazi bure. Haikusema ondoeni walinzi sasa. Weka walinzi, lakini sio kwa staili hii ya leo. Yaani kwanza mchungaji tu akija, walishakuja hapa, walishatangulia. Ndio mchungaji anakuja. Mzee, mimi hata sitaki kukuelewa tena. Wewe jambazi wewe. You don't love me. Nakuja kwanza kukunitibua, kukunintimidate. Hamjaona, nendeni makanisani kwao muone wanavyoingia. Muone wanavyoingia. Hivi walivyo wa shetani na sisi ndio tuwe? Jamani, walivyo wa shetani au walivyo wale viongozi wa serikali ambao wengine wana Mungu ndio, lakini serikali inayofanya ndio na sisi tufanye. Wanaotulinda sisi wanakaga mwilini, wanakaga rohoni. Wale wanafunzi ulionao ndio ambao watakuwa karibu yako, watakusaidia, wataangalia tu ustaarabu wa watu. Kuna watu waona ustaarabu wanatoka nje, watu wakaa kwa ustaarabu wakati ndio linafundishwa na nini, sawa hata kama kweli unastahili kuheshimiwa, wanakupokea tu Biblia, mmoja anakuja na Biblia zako anaweka hapo, basi. Mchungaji unaingia kama Osama bin Laden akaingia kanisani. Hii kizazi ya nyoka hii. Maana kama ile kizazi ya kule ilikuwa ya nyoka, hii huku sijui. Yaani kizazi ya joka. Ni yale, yani sijui tusemeje. Kwa sababu hii kizazi ina balaa. Na balaa. Kulindwa sana ni dalili ya kwamba wewe ni mwizi. Kulindwa sana pia ni dalili ya kwamba wewe ni mwovu. Guilty in you is what forces you to find for soldiers to defend you. Dhamiri iliyoko